barua kwa babangu mpendwa. Hii inaweza kuwa ya ajabu kwako, lakini inakuwa muhimu kwako kujua upumbavu wako na kuelewa kwamba kila maisha ni muhimu kwa Mungu na huyu Mungu anasikia kilio chake. Kukosa kulinda na kutunza maisha chini ya uangalizi au wajibu wako, huacha doa la damu mikononi mwako na kuunda uadui kati yako na Mungu. Nilipaswa kukuwakilisha duniani, mimi, damu yako na picha yako, nikitumaini kupeleka jina lako mahali pa juu pa heshima, tayari kuwa furaha yako, lakini kiburi na majivuno ndani yako vilinizuia. Ulikuwa uamuzi wako kujisikia vizuri na kufurahia kujua ni matokeo gani ya kawaida ambayo yalinileta. Ulimkaribia mama yangu, ukamshawishi kwa kila aina ya uongo, ukiahidi uaminifu wako na utiifu. Baada ya kuniweka kwake kwa maendeleo na ukuaji, wito wako ulitulia baba. Mama yangu alipokujulisha juu ya uwepo wangu, ulichukia na kughadhabika sana, ukimtisha na kumsihi wakati huo huo aniondoe. Wakati huo huo ukanikataa kwamba haukuwajibika. Ukawa hautulii, unapanga njia zote za kunikomoa. Ulikuwa tayari kulipa gharama yoyote ili kuzuia kuwepo kwangu duniani. Ulikuwa mwepesi kusema kwamba ni mama yangu ndiye aliyedai nitolewe ukatumba yake. Lakini mimi ni wako, ungenilinda baba. Kumbuka ni Hawa ndiye aliyedanganywa, lakini ni Adamu ambaye Mungu alimuita kuamuru. Baba, ulihusika na mauaji yangu ya kikatili. Silaha zote zilizotumika kuniua zilitolewa na wewe. Uliwalipa mawakala wote waovu walioniua. Nilikuwa nikitazama hali ya kutisha, igizo bila msaada, nikitamani uingiliaji kati wa msamaria mwema, lakini hakuna aliyekuja. Kwa hivyo kila kitu kilifanyika kwa siri. Sasa unaona aibu kujitambulisha na huyo mwanamke kwamba ilikupendeza kuona uchi wake, hmm? Ana uhusiano gani nami kwamba mimi ni wako na wewe? Ulikuwa na pesa za kukidhi hamu yako ya washarati. Ulifadhili na kuwezesha kifo changu, lakini sio kwangu kuzaliwa na kutunzwa. Ulinikataa, lakini mbingu zilinikubali baba. Ulihisi kuja kwangu ni kwa njia na wakati mbaya, na labda kutoka kwa njia mbaya, lakini ulifurahia kuchukua faida juu ya mama yangu na kumsababishia jeraha la milele akilini mwake. Baba, siwezi kukuwazia mabaya kama ulivyonitendea, lakini lazima niwe mkali na wewe. Umeniumiza. Kama Kaini anayetajwa katika Biblia, jitayarishe kukabiliana na mwenye uhai wote anayethamini kila uhai. Nesa kiburi chako, fuata njia ya kutoroka kupitia yule anayetangaza kwa sauti kubwa akisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Ili siku moja baba uone uso wangu, nami nitakwambia hongera. Tubu baba, bado nakupenda sana mwanao. Mimi wako mpendwa, mtoto uliye mwavya.